Ebwane, karibu sana katika wasaa mwingine tena. Karibu katika chaneli yetu pendwa. Leo nimekuletea takriban odds tatu. Utaweza kuziona hapo, ni odds tatu. Odds tatu ambazo kwa asilimia kubwa ziko vizuri. Sasa pia mawazo kichwani mwako, unatakiwa ufanyeje, lakini pia nitakupa mbinu jinsi gani ya kuzitengeneza hizi odds. Ukitaji odds mbili unazipataje, ufanyeje? So mechi ya kwanza, kuna hii mechi ya Italy na Albania, nimeweka over 1.5. Unaweza ukampa Italy mazima, lakini mechi nyingine ni Spain na Croatia. Hii nimepita na Spain mazima, Spain ana asilimia kubwa ya kushinda. Mimi nasema ana asilimia kubwa ya kushinda katika uchambuzi ambao nimeufanya. Mechi nyingine ni Hungary na Switzerland. Watu wengi wameweka under 3.5, ila mimi nimeweka over 1.5. Kuna mkeka wangu mmoja nimeweka over 2.5. Mimi kitu ninachokifanya, mimi unaweza kukuta mechi zangu ni nne ama tano zina odds 20. Unaweza kukuta mechi tano zina odds 20, mechi nne zina odds 20, lakini huwa anachagua maamuzi makubwa. Kwa hiyo nilichofanya, nime Switzerland nimeweka over 2, hii nimempa Spain na nani yule naye pia. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kwa hiyo ndizo tips ambazo nazotoa. Kwa hiyo hata hapa pia nimekuletea hizi kwamba hii ni ngumu na hii ni ngumu. Lakini katika uchambuzi tunaona kwamba atashinda. Mfano, jana niliweza kutafsiri mechi tatu. Jana nilitafsiri mechi ya Wydad, nilitafsiri, nimeza sana kile nanilio kichwa ile mechi, lakini nilimpa Wydad jana. Mechi nyingine ilikuwa ni mechi ya Al Ahly na Pako. Nilikuwa nahisi hii mechi na jiji Pako mzuri, Al Ahly mzuri, mechi na jiji, na kweli half time imeenda jiji. Mechi nyingine hiyo nadhani nilizungumza huko upande wa YouTube, mechi ya Ujerumani pamoja na nani Scotland, nikasema hii mechi na jiji na over 2 pia inaweza kawa na jiji, na kweli imetoa jiji, na jiji ilikuwa na odi mbili. Kwa hiyo utaweza kuona tips zangu mimi ni ngumu nazozitoa na ndo ambazo nawaziona zina mafanikio kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hizi ni ngumu, mechi zetu tatu tu, odds tatu, mechi tatu, odds tatu. Kwa hiyo stake hapo, stake tu kiasi cha kawaida, si unajua tunajaribu na kujaribu kwamba wanaita nasibu bahati. Kwa hiyo ndio hivyo. Hizi story code, hizi story code jamani, nimeziona mechi hapo Europa, hapo hakuna haja ya kodi. Ingia tu, ukiingia unakuta Europa basi. Subscribe, comment, like. Lakini pia kama unataka mbili mechi, weka tu over one. Kwa hiyo over one, labda odds mbili. Safi sana yani, inakuwa vizuri kabisa.